sana kwa mjaka kitabu kakafunga leo. Oh, dao gumovi. Nampiga vita ngoja. Ujio nakuwa komando mimi. Mimi kitambo nilikuwa jeshi. Kupiga watu mimi nakashika kama mtu na kaga gudi. Wewe sawa? Abib. Wakamere. Tumia kaka gorra mjako. Ati. Wakamere. Kamba ni nini makelele? Ujaone purify. Huyu anaitwa kama. Uni mwanamke umeleta. Meet my babes. Hey, ni makombe zako. Haja. Acha mimi. Alafu uko na gadget za kupigana nini? Wewe stroke. Sitaki tezo, sitaki tezo. Kuja hapa. Hapa mbele. Nini? Ngoja kamera. Ngoja kamera. Kamera. Kamera nini? Kamera nini? Nini gara? Awezo nuna ni stress na pata za school fees plus na zako. Uyo mwanamke ni nani umemleta? Wakamela. Uyo ni nani? Uyo ni jeru wetu wa kanisa. Jeru wetu wa kanisa. Umeniambia hapa, unataka baka kuchoma nyumba yangu. Watoto wako waishi kwa gunia, sio? Wakamela ufanya aje. Fanya hivi. Sitaki kukusikiza. Niamkia tupigane. Ni kuamkia nini? Niamkia tupigane. Unataka tupigane? Eh, amka. Kabisa? Eh, niamkia. Haya. Wakamela. Wakamela ujui mimi ni kwa mwanajeshi. Umenisahau? Wewe utarudi huko kwenye mlango uende kae huko. Niko na gas. Niambia nitarudi kwetu. Ah? Uko na Nitakwambia rudi kae. Ngoja. Ngoja wakamele. Ngoja.